usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn on notification. Chal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa ya Jumamosi. Tukianza na gazeti la Habari Leo upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mbeya City yajaza mapesa. Hii ni habari kuhusiana na klabu ya Mbeya City. Malaika aota ndoto ya Mama Samia. Ni kama msanii Malaika ana ndoto za kuwa kama Mama Samia. Mwambusi ahidi taji Yanga. Kuchampia msaidizi wa klabu ya Yanga ameahidi kurudisha taji pale Jangwani. Simba watambia kikosi chao. Ni kwamba klabu ya Simba inazidi kutamba kutokana na kikosi chao kizuri kabisa ambacho kimeundwa na wachezaji wakali kabisa. Mtanzania upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Pogba akutwa na virusi vya corona. Ni kwamba mchezaji Pogba amekutwa na virusi vya corona. Yanga yamaliza utata. Yamtangaza Mserbia kuwa kocha mpya kutua nchini leo. Ni kwamba klabu ya Yanga imemtangaza kocha mpya kutoka Serbia kuwa ndo kocha wao mkuu kwa msimu huu. Kanda aenda zake AC Vita. Mchezaji Kanda ametua pale AC Vita. Upande wa Nipashe michezo, kuna habari zifuatazo. Griezmann atulizwa. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji Griezmann. Rekodi kocha Zlatko wa Yanga za shtua. Kutua leo ana ubingwa wa CAF, lakini timu 18 alizozinoa akidumu sana mwaka huu. Ni kwamba kocha mpya wa Yanga ana CV nzuri kabisa au ana rekodi nzuri kabisa. Ukizingatia kama ana rekodi ya ubingwa kwenye mashindano ya CAF, pia amefundisha timu zaidi ya 18. Simba Morrison waisikilizia serikali. Wakati gazeti lako pendwa kabisa la Mwanasporti sehemu za nyuma, kuna habari zifuatazo. Tetesi za mastaa majuu. Baada ya Messi kuatibua Baka, yahamia kwa Mane. Ni kwamba naye Mane ameanza kuleta tifutifu pale Liverpool. Anzeni kuhesabu huku kuna chama Mixon kule Kichuya Kikoti. Ni kwamba kila klabu inaendelea kushusha wachezaji wao hatari kabisa, wakati Simba wanachama na Mixon, wakati Kichuya na Kikoti yuko upande wa pili wa Namungo. Waleteni, hii ni habari kuhusu nini na klabu ya Simba na Namungo. Hizi zote ni tambu. Onyango Nyoni ngoma nzito. Ni kwamba mchezaji Onyango na Nyoni wote wanapigania namba ili kuhakikisha nini, kila mtu anapata nafasi kikosi cha kwanza. Ngao ya Jamii Big Mass ni mambo ya Arsenal na Liverpool. Mchezo huu unachezwa leo Jumamosi. Wakati gazeti lako zuri kabisa la Mwanasporti sehemu za mbele, kuna habari zifuatazo. Amkeni amkeni tunawasha. Kocha mpya atimba da na CV za kibabe. Ni kwamba kocha mpya wa Jangwani ametua da akiwa na CV ya kibabe usipime. Kikwete kama kawaida naye atakuwepo. Ni kwamba mheshimiwa Kikwete atakuwepo pale siku ya wananchi kama mgeni rasmi, wakati wasanii mbalimbali akiwemo Harmonize kutubuiza. Pia Yanga itaweza kutambulisha wachezaji wao wengi kabisa ameweza kuwasajili. Pale kuna kikosi cha kwanza cha Yanga ambacho kimeundwa na wachezaji hatari. Pia kikosi cha pili cha Yanga kimeundwa na wachezaji hatari pia. Viingilio kuna kuanzia 5000 mpaka 200,000. Kwa hiyo ni pesa yako tu. Wameweka makundi pale. Kwa hiyo mwenye 5000 ataingia, pia mwenye 200,000 ataingia. Wakati gazeti lako zuri kabisa la Sporti, unakutana habari kwamba kocha Yanga atua na faili la Simba. Ni kwamba kocha mpya wa Yanga amekuja kuhakikisha kwamba haishi tu kuwa kocha mzuri, bali anahakikisha kwamba anawapindua Simba kweli kweli. Huyo Sapong kila nafasi bao. Ni kwamba Sapong aliyetua Yanga ni hatari. Kila nafasi unayompa yeye kwake ni goli. Harmonize kuwasha moto. Siku ya wananchi Harmonize atawasha moto pale. Hey, kumbe Simba ilitaka kumteka Kanyosi. Ni kwamba kuna fununu kwamba klabu ya Simba ilitaka kumchukua Kanyosi mapema kabisa kabla Yanga haijamuai. Mtibwa wa Mnasa Makanga wa Namungo. Ni kwamba klabu ya Mtibwa imeweza kumchukua mchezaji wa Namungo pale. Simba yavamia Arusha kininja. Ni kwamba klabu ya Simba imeweza kusogea pale Arusha mdogo mdogo kwa ajili ya mechi yao kali kabisa dhidi ya klabu ya Namungo. Gazeti lako pendwa kabisa la Champion, kuna habari zifuatazo. Yanga tulimtaka Chama sio Bwalya. Ni kwamba klabu ya Yanga inasema kwamba ilikuwa ina nia na Chama na sio Bwalya.
Jeshi la Yanga limekamilika. Saliponga atupia mabao matano mazoezini. Kanyos matatu. Ni noma. Saliponga ameweza kupata nafasi ya kutupia magoli zaidi ya matano, wakati Kanyos ameweza kupata nafasi ya kutupia magoli matatu. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa jinsi gani hawa wachezaji wa kufiti. Kocha mpya apewa miaka miwili kutua leo. Achiwa nafasi mbili za kusajili majembe mapya. Kwa hiyo kocha mpya wa Yanga anatua wakati huwa amepewa nafasi ya kuchagua wachezaji wa Chama afichua siri ya bwaja Simba Sport Club. Ni kama mchezaji Chama amefichua siri kubwa ya mchezaji bwaja. Simba tutawakela wapinzani wetu mpaka wachoke. Ni kwamba klabu ya Simba inatema cheche kuhusiana na kuwakela klabu ya Yanga. Yanga yataja upya siku atakayotua Yakubu. Ni kwamba siku ya kutua mchezaji Yakubu imesogezwa mbele kidogo pale. Mbeligiji, Simba tunaanza na Ngao ya Jamii. Ni kwamba klabu ya Simba inahakisha kwanza kabisa kabla hajafanya lolote inachua kangao ka jamii afu mengine yafuate. Kwa leo tunaishia hapo, na kwamba usahau kusubscribe, kulike, comment, pia kuturn on notification. Asante na karibu tena.